Munajua mulisikia jana yule mtu ya kitendawili jana amesema ya kwamba kama hakuna manual register yeye hata shiriki kwa uchaguzi. Si tayari huyo mtu ni mtu ambaye ameona kura yake haitoshi, deep state haiwezi kusaidia yeye, system haiwezi kusaidia yeye, sasa anaanza ugomvi na IBC. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe wacha ugomvi na IEBC. Hakuna mtu amekulazimisha usimame. Kama unaona tayari kura yako haitoshi na ile deep state imeshindwa kukusaidia na ile system imeshindwa kukusaidia, wewe wacha kukoroga wa Kenya, wacha kulete vitisho, wacha kulete masharti. Uchaguzi itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 kwa sababu wa Kenya wameamua na watachagua serikali yao. Wewe uamue kama utakuwa kwa ballot ama ujiondoe, watu waazimie watafute candidate mwingine wamenyane na mimi. Ama namna gani? Si kama mtu ya kitendawili ameshindwa si atembee, kwani iko lazima? Kuna mtu amelazimisha yeye? Si kama ameona kura yake haitoshi, si awache? Watafute mtu mwingine wakuja walimane na mimi. Ama mnasemaje? Watafute mtu mwingine. Watu wa Mlima Kenya wa Kikuyu wote wamesema ni Ruto. Watu wa Western wakiongoza na Musalia wamesema, na Wetangula wamesema ni Ruto. Watu wa Coast wakiongoza na Governor Kingi wamesema ni Ruto. Watu wa huko Masaini wamesema ni Ruto. Watu wa Nairobi wamesema Ruto. Ndio mliona ule mzee wa kitendawili jana anasema mimi nitagoma uchaguzi. Simulizikia amesema atagoma uchaguzi. Kwani ni mara ya kwanza? Si 1997 alisema atagoma uchaguzi ulifanyika kufanyika. Si alisema 2007 atasusia uchaguzi. Si ilifanyika Kibaki akakuwa president. Si 2013 alitisha kususia. Si tulishinda tukaunda serikali. Si 2017 aliposhindwa na kotini ikarudisha, si alisusia? Si Wakenya wakachagua Uhuru Kenyatta ndio anamaliza miaka ya tano? We are telling our friend, the leader of Kuzimia, the leader of Kuzimia, tunamwambia yeye liwe liwalo, juu chini, Kenyans will go to the ballot on the 9th of August 2022. You have a choice to participate and you have a choice not to participate. The choice is yours. So tafadhali, mimi nataka... Vijana muko? Vijana wa North Horr muko? Tumesema tunaweka bilioni 200 kwa miradi ambayo itapatia hawa vijana ajira. Sindio? Na hiyo kazi lazima tuendelee. Mimi nimesema, mulisoma kwa manifesto yetu, nataka mutasomewa na hawa vijana. Tumesema hii mifugo yetu, mbuzi, ng'ombe, ngamia, ngozi ya ngamia na mbuzi yetu na ng'ombe yetu hamutakuwa mnatupa tena. Sasa tutatumia hiyo ngozi yetu kutengeneza viatu hapa Kenya, na hawa vijana wetu watafanya hiyo kazi ndio tuzalishe mali na tuhakikishe kwamba mko na faida kwa mifugo yenu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi ni mtoto wa mfugaji, naelewa maana ya ufugaji. Na ndio sababu mimi nataka nyinyi tukubaliane ya kwamba hii Kenya tutabadilisha tukiwa pamoja na nyinyi. Nyinyi mnanielewa? Hapa North Horr kuna milima tatu, kuna milima miwili. Kuna ile milima inaitwa Dabandable. Kuna college ambayo ni kama milima inaitwa Technical College. Mwanzilishi ni bana Ruto.
wakati alikuwa minister for higher education. Kwa hivyo zaidi ya haya yote, zaidi ya haya yote, leo tuko Kalecha irrigation scheme. Kalecha irrigation scheme, hata juzi wakati kulikuwako ukambe mingi, nyasi tulikuwa tunapata katika sehemu hiyo, yeye ndio mwanzishi, yeye ndio mwanzishi. Na mimi na ningependa kusema katika constituency ya North Horr, ikiwa maskiti, ikiwa church, leo church iko na ambulance, iko na ambulance ambayo inasaidia watu. Ruto ameweka rasimali kubwa katika wa missionari ambao ni waasilishi wa elimu katika area hii. Kwa hivyo tafadhaleni sana, tusidanganywe.